الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na darasa yetu ambayo tunazungumzia tafsiri ya surati At-Talaq, na tuko bado katika aya ya kwanza ikiwa ni liqa yetu ya tatu, na jana tuliangalia kipande cha aya katika aya ya kwanza, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsul iddah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha talaqtumun nisaa, pale mtakapoamua kuachana na wake zenu, fatalliquhunna liiddatihin, wapeni talaka zao wakiwa katika eda zao, wa ahsul idda, na hizo eda zihesabuni. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutamalizia matabaqa fi qawlihi ta'ala wa ahsul idda, halafu tutaendelea na kipande cha aya kinachoendelea. Wa ahsul idda, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa amri sisi ya kuhesabu eda, na jana tuliona wa ahsul idda, wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alayhim wamesema khitabu hii, amri hii, wako wanaosema inaelekea kwa wanawake wenyewe, kwa sababu wao ndio Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa wao kuitizama eda, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Tukasema thalathata quru maana yake ni hedhi tatu, na anayezitambua hedhi hizo ni yeye mwenyewe mwanamke anayeingia na kutoka katika siku zake. Kauli ya pili, anna alkhitaba lirrijal, mazungumzo haya anaambiwa mume, unapompa talaka mkeo, ahsul idda, dhibiti idadi ya hizo siku ambazo yeye atakapokuwa kwenye ida. Kwa nini? Kwa sababu yako baadhi ya mambo yanakuwa ni haki kwako wewe kwa mwanamke yule, kama vile kumwangalia katika masala mazima ya chakula, kumwangalia katika masala mazima ya makazi, mavazi na malazi. Kwa hiyo hesabu eda wewe mwanamume, ili ikifikia hatua muda umeisha, unasitisha hizo huduma zenyewe. Lakini kauli ya tatu, anna alkhitaba lilmuslimina jamia, khitabu hii ni ya Waislamu wote, na hapo akawa ametizamwa mtu ambaye si mume aslan, lakini pengine anaweza kuwa na haja ya kumwoa yule mwanamke baada ya kutoka kwenye eda, na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa Muislamu kwenda kumchumbia mwanamke aliyekuwa kwenye eda. Kwa hiyo ili usiingie kwenye haramu, ukiona bana fulani kaachwa na mimi namuhitajia, hakikisha baada ya kuachwa wewe sasa unahesabu ile eda yake. Sasa leo nitagusia kwa ufupi sana anwaul idda, aina za eda. Aina za eda, wanawake wanaokaa eda wako wa design tatu, ambazo katika maelezo yetu huko tumekwisha kuzitaja. Kwanza, kuna eda ya mwanamke alhaid, mwanamke anayetokwa hedhi. Lakini aina ya pili ya eda
ni eda ya mwanamke ambaye haingii hedhi. Aina ya tatu ni eda ya mwanamke mwenye mimba, na aina ya nne ni eda ya mwanamke aliyefiwa. Sasa aina hizi zote tutaanza kwanza kuitizama eda ya mwanamke anayetoka hedhi ikiwa amepewa talaka. Eda hii tulizungumzia jana hapa. Mwanamke aliyepewa talaka na anaingia hedhi, eda yake ni 3 quru, anakaa hedhi 3, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna 3 quru. Wanawake waliopewa talaka eda yao ni kuzitizama hedhi 3. Tulisema neno alqar'u kwenye asili ya lugha ya Kiarabu linamaanisha tahara ya mwanamke na linamaanisha mwanamke akiwa kwenye hedhi. Na wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim asasan wametofautiana nini maana ya 3 quru. Je, ni hedhi 3? Kwa maana tutahesabu mwanamke akiingia hedhi na kutoka tunahesabu 1, akiingia hedhi na kutoka tunahesabu 2, akiingia hedhi na kutoka tunahesabu 3, au tutahesabu tahara zake? Tukasema arrajih ni kwamba alqar'u bimaana alhayd, na hili amelitaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema inna lafdha alqar', hakika ya lafdhi ya neno qar'u, yusta'malu fi kalami ash-shari'i, la yusta'malu fi kalami ash-shari'i illa lilhayd, haitumiki katika maneno ya sheria isipokuwa inakusudia nini? Inakusudia hedhi. Na mfano wake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamuelekeza namna ya kujitaharisha almar'atu almustahadha, mwanamke ambaye anatokwa na damu isiyokuwa ya hedhi, kwa sababu wanawake katika utokaji wao damu umegawanyika mara 2. Iko damu ya hedhi ambayo inajulikana, na kuna muda mwanamke anaweza kuwa anatokwa tu na damu kwa muda wa miezi 2, 3 mpaka 4 mfululizo. Alikuja mwanamama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni ahidhu fala athhur, mimi ninatokwa tu na hedhi sitahariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, da'i salata ayyama aqra'ik, sasa wewe zikifika siku zile ambazo ndio ulikuwa unaingia hedhi, madamu bado damu inatoka na hauwezi kutofautisha kati ya damu yako ya hedhi na damu ya istihadha, kama ulikuwa una kawaida ya kuingia hedhi kila tarehe 18 na kutoka tarehe 22, basi ikifika tarehe 18 na tarehe 22 acha kuswali. Na akatumia neno ayyama aqra'ik, bimaana ayyama haydatik, siku ambazo wewe ulikuwa ukitoka hedhi. Na hiyo ni aina ya kwanza ya eda ya mwanamke ambaye anatokwa na hedhi akiwa amepewa talaka, sio kafiwa. Eda yake ni nini? Eda yake ni kukaa hedhi 3, anazihesabu. Na jana hapa tulisema hedhi 3 zinaweza zikakusanyika ndani ya siku 32. Tuchukulie mfano, mtu kamwacha mwanamke akiwa mwisho mwa tahara yake ambao hajamuingilia, kakaa kidogo kaingia hedhi. Muda mchache wa hedhi ni siku 1. Kwa hiyo huyu akaingia hedhi siku 1 akataharika, manake tayari hiyo ni qar'u ya kwanza. Unapita muda hapa, anaingia hedhi ya pili, baada ya tuseme siku 20 na siku 14 15 anaingia hedhi ya pili, alafu anakaa tena siku 1 anataharika, manake kwake huyu ni qar'u ya pili. Alafu anamalizia tahara siku nyingine 15, zinakuwa 30.
na ile siku aliyoingia kule 31 anakaa hedhi tena siku moja, anataharika ndani ya siku 32, anakuwa amemaliza hedhi yake. Eda ya pili ni eda ya mwanamke ambaye hatokwi na hedhi. Sawasawa ni kwa sababu ya utu uzima aliyokuwa nao au kwa sababu ya umri wake bado hajafikia umri wa kutokwa na hedhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallai yaisna min almahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhurin wallai lam yahid. Mwanamke ambaye amefikia umri hatokwi tena na hedhi au mwanamke ambaye hajafikia umri wa kutoka hedhi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'iddatuhunna, eda zao hawa watu wa design hii 3 ashhurin, ni kuhesabu miezi mitatu. Wallai lam yahid, na wale mabinti ambao hawajafikia umri wa kutoka hedhi vile vile eda yao ni miezi mitatu. Eda ya mwanamke mwenye mimba. Mwanamke mwenye mimba sawa sawa amepewa talaka au mumewe amefariki, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Mwanamke mwenye mimba eda yake yeye ni pale atakapojifungua. Hata kama umemwacha leo akajifungua leo, eda inakuwa imeishia hapo. Japokuwa kuna rai qaulun marjuh ya Abdullah ibn Abbas au ibn Mas'ud. Ibn Abbas anasema ya kwamba mwanamke mwenye hedhi eda yake anatumia ni ab'adul ajalaini. Tunaangalia yeye kati ya eda ya 3 quru au eda ya miezi 4 na siku 10, halafu tunaangalia na muda wake wa mimba, zipi hapa zinakuwa ndio siku nyingi. Kwa hiyo kitokea mwanamke umemwacha leo akajifungua baada ya wiki, kwa rai ya Abdullah ibn Abbas anasema eda yake huyu tutahesabu tahara, tutahesabu hedhi zake 3 kama atakuwa amepewa talaka, au tutahesabu miezi 4 na siku 10 kama atakuwa ameachwa. Walakin arrajiha wallahu a'lam, kauli sahihi na Allah ni mjuzi zaidi, mwanamke mwenye mimba mwisho wa eda yake ni pale atakapojifungua. Na dalili ya hili ni hadithi ya Subai'a al-Aslamiyya rahmatullahi ta'ala alaiha. Huyu mwanamke alikuwa ameolewa na sahaba mmoja anaitwa Sa'ad ibn Hawala, na huyu bwana mimman shahida Badran radiyallahu ta'ala anhu, alifariki katika mwisho kabisa wa uhai wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alifariki baada ya hijjatul wadaa. Huyu mwanamke akajifungua baada ya masiku machache. Alipojifungua na nifasi ikakatika, fatahayyaat lilkhutabi, akaoga vizuri, akaupara, akajiremba. Sasa mwenye kutaka kunichumbia na aje. Akapita bwana mmoja anaitwa Abu Sanabil ibn Ka'b. Huyu bwana akamwambia yule mwanadada, yani wewe umefiwa, halafu sasa hivi tazayyanti, umejiremba kwa ajili ya watu kuja kukuchumbia. Kamwambia, wallahi wewe hauwi halali
hatta tamurra alayki 4 ashhurin wa 10. Wewe sio halali kwako kuolewa mpaka ipite miezi 4 na siku 10. Baada ya kuambiwa hivyo hayo maneno, anasema akasubiri ilipokuwa jioni, fajama'tu thiyabi, nikajistiri vizuri, nikavaa nguo zangu sasa zile za stara, nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninamuuliza. Mtume akaniambia, innaki, hakika ya wewe, qad halalti, umekuwa halali baada ya kuwa umetaharika. Kwa hiyo akarudi akaendelea kujipara na kusubiria wachumba, ikiwa kabla ya miezi 4 na siku 10 hazijafanya nini? Hazijaishi. Hivyo basi kwa mwanamke mwenye mimba, eda yake sawasawa ameachwa au amefiwa na mumewe, eda yake ni pale atakapojifungua. Eda ya mwanamke aliyefiwa ni 4 ashhurin wa 10. Mwanamke huyu atakaa miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Wale ambao wamefariki na huku nyuma wameacha mke, basi eda ya mwanamke huyu ni miezi 4 na siku ngapi? Ni miezi 4 na siku 10. Juzi wakati tunazungumzia talaka, tulisema kwamba mwanamke ambaye hajaingiliwa akipewa talaka hakai eda, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Enyi mlioamini, mkioa waumini wa kike alafu mkawaacha kabla ya kuwaingilia, hapo hapana nini? Hapana eda. Lakini kwa mwanamke aliyefiwa, hata kama hajaingiliwa na mumewe, mwanamke huyu anakaa eda na atarithi. Lingine la msingi katika nukta hii ya mwanamke aliyeachwa, ya mwanamke aliyefiwa, ikitokea mwanamume amempa talaka mkewe leo kabla ya muda wake wa eda haujaisha, yule mwanamume akafariki, huyu mwanamke ataendeleza eda ile ya kuachwa au eda itabadilika? Kwanza, mwanamke katika hili ana hali mbili. Aidha hiyo talaka iwe ni talaka rejea, kwa maana ya talaka ya kwanza au ya pili, ni talaka ambayo mwanamke anaweza kufanya nini? Anaweza kurudiwa na mumewe kabla ya ndoa nyingine. Ikiwa ni kwenye hali hii, qaulan wahidan, mwanamke yule anahama sasa ile eda nyingine, hata kama yabakia siku 2 na mume alikuwa hana mpango wa kumrejea, na ndugu jamaa na marafiki wote wanajua kwamba huyu mume hamrejei huyu mwanamke, bado siku 3 eda yake iishe, umefariki, huyu mwanamke anaachana na eda ya talaka, anaanza kukaa eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe, na katika mgao wa mirathi mwanamke huyu anahusika, kwa sababu almutallaqatu raj'iyatu zawja, mwanamke aliyepewa talaka rejea, huyu bado anahesabika ni mke. Kwa hiyo isije akatokea mtu anasema, bana, kaka alikuwa ameapa kabisa kuwa hata mrejea. Ndiyo, kaapa kuwa hata mrejea, lakini kafa kaka yako,
huyu kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu akiwa ni mwanamke aliyepewa talaka tu, lakini bado ana hadhi ya kuwa nani? Ya kuwa mke. Ndio maana kaka yako alikuwa anamhudumia huyu mwanamke kisheria. Nadhani hapo patakuwa pameeleweka. Ziko baadhi ya eda ambazo wacha nizigusie tu, japokuwa pengine kwenye kuzifanyia kazi panaweza pasiwe ni zisifanywe kazi kwa ukubwa, lakini wanachuoni wanazitaja. Ni eda ya watu ambao wameoana kwa ndoa isiyokuwa sahihi au mwanamke aliyeziniwa. Pia wanawachuoni wanataja mwanamke wa dizaini hii anakaa eda. Tunasoma kuna kitu kinaitwa wat'u shubha. Wat'u shubha maana yake ni mwanamume na mwanamke kukutana kimwili, halafu hilo jambo likawa kuna namna ukilitazama sheria imeliharamisha, kuna namna ukilitazama kuna upande wako kisheria. Mifano ili tuelewane vizuri. Mfano wa kwanza unaotajwa ni mwanamume kukutana kimwili na mwanamke anayedhani ya kuwa huyu mimi ni mke wangu, halafu aslan sio mke wake, lakini yeye wakati anafanya kile kitendo anaamini 100% huyu ni nani? Huyu ni mke wangu. Sasa hivi katika zama tulizokuwa nazo, unaweza hili jambo usilipatie taswira na picha kamili, ila tukirudi miaka 200 nyuma, tuchukulie mtu, yani wewe mume unayetaka kuoa na baba wa binti. Baba wa binti pengine ana watoto 2 watatu, mmeozeshana huko mlikokuwa, na akakwambia bana, mimi nakaa sehemu fulani, mabinti zangu hapo sehemu fulani. Ana binti zaidi ya mmoja, akakuozesha binti yake mmoja, na wakati anakuozesha amekwambia kabisa, nimekuozesha binti yangu fulani, binti fulani. Halafu mmefika kule, tuchukulia amekuozesha binti yake anaitwa Ruqayya. Ana Ruqayya, mwingine Zainab. Halafu wewe unafika nyumbani, umemwacha kule, yuko njiani, atakuja baada ya miezi 2 mitatu. Ukawa kwenye yakini yako wewe unaamini kuwa amekuozesha binti yake Zainab. Kamfika pale, bana Zainab, mimi nimeozeshwa na baba yako na mashahidi wakiweko, kwa hiyo wewe ni mke wangu. Na yuko njiani anakuja na mizigo yake hii hapa. Kwa 100% kaamini yule kaolewa, na ukaishi naye. Baada ya mwezi baba anakuja anamkuta Ruqayya nyumbani, wewe uko na Zainab. Anakwambia hapana, mimi sikukuozesha Zainab, nilikuozesha nani? Ruqayya. Hapa kitendo kimefanyika, hii inaitwa wat'u shubha. Zainab hakuwa halali yako kabisa, ni haramu, ila umefanya naye ukiamini kuwa yule ni nani? Ni halali yako. Na mifano mingine mingi wanawachuoni wanahitaja katika design hiyo. Sasa mwanamke wa design hii pia anatakiwa kukaa eda. Kwanza yule sio mke, utaachana naye, utaenda kwa Ruqayya ambaye ndio mkeo. Na ikitokea Zainab kapata mtoto, kisheria yule mtoto ni wako wewe na ataitwa kwa nasabu yako biijma'i ulama, tofauti na akipatikana mtoto nje ya nini? Nje ya ndoa ambayo haina shubha ya aina yoyote. Sasa wa design hiyo au mzinzi tu wa kawaida, wal iyadhu billah, mwanamke kufanya zinaa tu,
na ikathibiti, anatakiwa kupigwa bakora 100 na nini. Miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa huyu mwanamke kabla hajaolewa ni kukaa nini? Ni kukaa eda. Mwanamke yeyote aliyefanya zinaa ni lazima kwake kukaa nini? Kukaa eda. Aslan kuna ikhtilaf kwa wanawachuoni. Kuna madhhab ya Imamu Abu Hanifa na Shafi'i, wao wanasema azani la iddata lahu, mzinzi hana eda. Lakini Imam Malik na Ahmad ibn Hanbal wao wanasema mwanamke aliyezini pia anatakiwa kukaa nini? Anatakiwa kukaa eda. Sema eda yake ni kuangalia tahara moja tu, aangalie ana mimba au hana. Akiingia kuta ameingia kwenye hedhi yake ametoka, khalas eda yake inaishia hapo. Japo iko kauli nyingine inasema anakaa tahara 3 kama kawaida kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuolewa. Wallahu a'lam wa a'lam. Hiyo ni katika aina za nini? Aina za eda. Tunaendelea sasa na tafsiri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema wa ahsul idda, na zihesabuni eda, akasema wattaqullaha rabbakum, na mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu mlezi. La tukhrijuhunna min buyutihin, wake zenu mnapowapa talaka msije mkawatoa katika majumba yao. Wala yakhrujna, wala wao wasiamue kutoka, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa katika hali moja tu, watakapokuja na uchafu wa wazi. Hapa nina masala menyewe yanazungumzia kuhusiana na hukumu ya mwanamke aliyekuwa eda kutoka katika nyumba yake. Anasema hal lilmu'taddati an takhruja min baitiha, je, yafaa kwa mwanamke aliyekuwa eda kutoka katika nyumba yake? Anasema Sheikh Sabuni rahimahullahu ta'ala, dalla qawluhu ta'ala la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina ala anna almutallaqata la takhruju min maskani nikah ma damat fil iddah. Hii aya ni dalili ya wazi ya kwamba mwanamke aliyepewa talaka ni haramu kwake kutoka katika nyumba aliyokuwa akiishi na mumewe muda wote ambayo yuko katika eda. Fala yajuzu li zawjiha an yukhrijaha, haifai kwa mumewe kumtoa. Wala yajuzu laha alkhuruj, wala yeye mwanamke mwenyewe ni haramu kwake kuamua kutoka. Aidan illa lidharurati dhahira, isipokuwa kwa dharura tena ya wazi. Fa in kharajat, akitoka kama wanavyofanya hawa wetu, kaamua umempa talaka, ndio kama nilivyoulizwa jana hapa, alafu yeye umetoka umeenda kazini, kaamua kuchukua kila kitu akatoka, athimat, anapata nini? Anapata dhambi. Wala tanqati'u al-idda warraj'iyyatu walmabtutatu fi hadha sawa, eda inaendelea. Anatakiwa akae wapi? Akae nyumbani. Sawa sawa kapewa talaka rejea, au amepewa talaka ya 3 kwamba huyu nimemwacha, sitaweza kumuoa mpaka aolewe tena. واختلف الفقهاء في خروج المعتدة من بيتها لقضاء حوائجها على مذاهب. Na wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wametofautiana kwa mwanamke mwenye eda kutoka nyumbani kwake katika kauli 3.
Kauli ya kwanza ni kauli ya Malik na Ahmad, wanasema almu'taddatu takhruju fi an-nahar, mwanamke aliyekuwa eda ni ruhusa kwake kutoka mchana, fi hawaijiha, anapokuwa anahitaji kwenda kwenye haja zake. Yuko nyumbani ana haja ya kwenda kusuka, atoke akasuke. Ana haja ya kwenda kwenye kitu fulani, atoke akafanye, alafu arudi nyumbani. Wa innama talzamu manzilaha billayl, isipokuwa ni wajibu kwake kubakia nyumbani kwake usiku, ni haramu kwake kutoka. Na dalili yao istadalla Malik wa Ahmad bihadithi Jabir ibn Abdullah qala talaqat khalati, Jabir anasema alipewa talaka dada yake na mama yangu, mamkubwa au mamdogo. Fa aradat an tajudda nakhlaha, akahitaji kwenda kuihudumia, kupalilia, kwenda kwenye nini, kwenye mitende yake, kwenda shambani. Fazajaraha rajulun an takhruja, kuna mwanamume mmoja akamwambia, wewe haufai kutoka, wewe huko katika eda, unatakiwa ukae nyumbani. Fa atati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume sallam akamwambia, bala fajuddi nakhlaki, wewe una ruhusa, toka nenda shambani kafanye shughuli zako. Fa innaki asa an tasaddaqi au tafali ma'rufa, pengine ukitoka kwenye hizo tende zako unaweza ukapata tende ukaja ukazitolea sadaka au ukafanya wema mwingine wowote. Kwa hiyo huyu mwanamama alikuwa kwenye eda na kuna mtu alimpa fatwa, wewe haufai kutoka, unatakiwa kukaa nyumbani. Lakini alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana haja katika haja zake za kawaida za kila siku, sio kutoka bila sababu, ana sababu ya kumfanya atoke na sio dharura, sababu ya kumfanya atoke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bala fajuddi nakhlaki, akampa ruhusa kufanya nini? Akampa ruhusa ya kutoka. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kauli ya al-Imam Shafi'i, anasema la takhruju ar-raj'iyyatu laylan wala nahara, mwanamke aliyopewa talaka rejea. Kauli ya kwanza haijatofautisha sawa ni talaka rejea, ni talaka ya albatta ile ya moja kwa moja, au ya aliyekufa, ni eda ya, haijabainisha. Ila hapa Imam Shafi'i anasema la takhruju raj'iyatu laylan wala nahara, mwanamke aliyepewa talaka ya kwanza au ya pili kwake ni haramu kutoka kwa haja yoyote. Wa innama takhruju almabtutatu fi an-nahar, akasema anayefaa kutoka ni mwanamke aliyepewa talaka ya tatu, na yeye inafaa kwake kutoka mchana. Na dalili yao ni hadithi ya Fatima binti Qais, iko katika sahihi Muslim, anna Fatimata binti Qais qalat, Fatima binti Qais alimwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, zawji talaqani thalathan, mume wangu mimi amenipa talaka tatu, wa akhafu an yuqtahama alay, na ninajalia sasa pengine maisha yangu yanaweza kuwa magumu. Qala fa amaraha fatahawwalat, mtume akampa ruhusa ya kutoka pale kwenda kwenye shughuli zake. Wa fil Bukhari an Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata binti Qais kanat fi makanin wahsh, alikuwa sehemu ambayo ni wahsh, sehemu ngumu, sehemu ambayo anateswa.
kwa sababu talaka ni ya tatu. Mtume akamwambia beba virago vyako, nenda kakae, enda kwenu, akamruhusu kutoka pale kwenye nyumba ya yule mwanamume. Na kauli ya tatu ni kauli ya Abu Hanifa, anasema almutallaqatu la takhruju laylan wala nahara, mwanamke aliyepewa talaka sawa sawa ni talaka rejea au talaka ya tatu ya moja kwa moja, haruhusiwi kutoka nyumbani kwake, sawa sawa ni usiku au ni mchana. Walmutawaffa anha zawjuha laha an takhruja fi an-nahar, mwanamke aliyefiwa ana ruhusa ya kutoka lakini mchana peke yake. Wastadalla Abu Hanifa biumumi qawlihi ta'ala la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Abu Hanifa akastiki na aya hiyo kwamba Allah kaweka wazi wasitoke majumbani madamu sababu ni talaka. Sasa na hiyo ndio rajih, wallahu a'lam. Anasema walau adhina zawju li zawjatihi bil khuruji fahal laha an takhruja, ikitokea mwanamume amempa ruhusa mkewe, hana sababu ya msingi, hana dharura yoyote, amemisi tu kwenda kumtembelea fulani, ni ruhusa kwake kutoka kwenda kumtembelea. Alhanafia laisa laha an takhruja, ni haramu kwa mwanamke huyo kutoka, walau adhina zawju, hata kama mwanamume atatoa nini, atatoa ruhusa, kwa sababu hapa anayekuwa ameshika mpini ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tukhrijuhunna, msiwatoe. Hata kama utampa ruhusa mwanamke kwake kutoka, kunakuwa ni nini? Kunakuwa ni haramu. Nadhani kwa leo tutaishia hapo. Hadith Media, maisha ni hadithi tu.